Bado tupo katika viwanja hivi vya Al-Madrasat Ammar Mbagala, na leo wana zoezi kubwa kabisa la uchangiaji wa damu. Na hapa pembeni yangu nipo na mkuu wa msafara wa kitengo hichi cha uchangiaji wa damu. Kwanza kabisa tutamuomba ajitambulishe jina lake, na baada ya hapo tutamuuliza maswali mawili matatu kutokana na kile ambacho wao wanahusika nacho katika siku hii ya leo. Anti, karibu sana. Asante. Kwa majina naitwa Juhudi Nyambuka, ni afisa afya hospitali ya rufaa mkoa wa Temeke, lakini pia ni mhamasishaji wa masuala ya uchangiaji damu kupitia kwa jamii pale hospitali. Aha, sawa. Sasa sisi na watazamaji wanataka kufahamu taratibu zipoje, kama hivyo walivyofanya Madrasati Ammar, nyinyi mpaka mweza kufika hapa, ni taratibu gani mtu anatakiwa azifanye ili mradi aweze kupata huduma kama hii katika matukio ambayo yanakusudia ya kuwaita watu? Asante. Kwanza kabisa tuwashukuru sana Madrasati Ammar kwa kujali na kuomba hospitali ya rufaa Temeke kuja kuchangia damu. Unachokifanya kama unavyofahamu ndugu mtangazaji ni kwamba damu haiuzwi. Damu ni bidhaa ambayo haina, yani huwezi kuikuta sokoni, huwezi kuikuta supermarket, huwezi kuikuta kwenye MSD wala vyovyote. Lazima mtu mmoja ajitoe kwa ajili ya kuchangia damu. Namna gani basi vya kufanya? Ukiwa na miadhara ama ukiwa na uhitaji, una vikundi, una chochote kile ambacho cha mkusanyiko, unafika pale hospitali. Ukishafika pale basi, au unaandika na barua ambayo inakuwa rahisi kuipata ya kumwandikia mganga mkuu wa hospitali ya rufaa Temeke ya kusema kwamba unahitaji zoezi la uchangiaji damu ama mnalo zoezi la uchangiaji damu na kuomba wataalamu kwa ajili hiyo. Tunachokifanya sisi haijali kwamba lazima uje pale hospitali. Sisi hata ukituambia uje kama hivyo tumekuja huku leo, sisi tunafuata kwa sababu tunathamini sana sana swala la damu. Na tunathamini yule ambao wote wanachangia damu. Hata tukija pale tukapata hata mtu mmoja kitambia bwana njoo chukue damu hiyo hapa, sisi tutakufuata. Kwa sababu tunachofahamu kwamba sasa tukiwa na pesa tuwezi kuinunua ile damu. Kwa hiyo ukishafika pale basi utatupata sisi na tutajirukisha baada ya barua, basi tutaweza kuchangia. Hami mtafahamu sana na wewe uko wapi, una idadi ya watu wangapi, ili tujue staff ya kuja nayo, tujue na staff wangapi ama vifaa tujue navyo vya kutosha, tusiweze kuesha kusubiri sana watu kwa ajili ya kuchangia damu. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Madrasati Ammar wamekifanya na wakafika kwetu. Lakini sio hilo tu, wao kutokana na hii athari ambayo wameitaka leo, wameomba pia tufanye afya check. Kama unavyofahamu ndugu mtangazaji, kupima afya sasa hivi ni gharama. Kwamba unapokuja pale utambao utatakiwa kuchangia damu, ulipie sukari, ukapime pressure, ukapime uzito wako, ukakutane na daktari, zote zinabidi uchangie. Lakini sisi kupitia miadhara kama hii na kama ambavyo pia Madrasati Ammar wametaka, tumekuja na madaktari hapo, tunao wataalamu mbalimbali watapima afya yako na watakushauri nini cha kufanya. Hapo tayari ushakutana, labda utakuta pressure yako ikoje, huo uzito ufanyeje ili uweze kupunguza usipate maradhi, lakini pia tunakupima sukari na kama pia na matatizo tutakushauri. Sio hiyo kushauri tu, tutaanza na tiba na wewe na kushauri kufika hospitali kwetu ama hospitali iliyo karibu na wewe kwa ajili ya kupata huduma za kiafya kulingana na tatizo ambalo tumelibaini. Kwa hiyo nalo pia ni moja ya mafanikio ama ni hamasa nzuri kwa jamii ambayo ukija hapa kupitia athari hii kwamba utapima damu, utapima, utajua kwanza na wingi wako leo kwamba unatosha kupima damu, kuchangia damu, lakini pia utaweza kuchangia damu. Lakini pia ni wasi, na hii ni changamoto ambayo na nyingi inajitokeza, watu wengi bado wamekuwa waoga sana kuchangia damu. Ukishasema swala la damu, mtu anakuta mwingine anatoka tu kwa sababu dada kambua ndugu yake amelazwa, ndio maana anakuta kuchangia damu. Tuna umuhimu mkubwa sana wa kuchangia damu kabla. Unapochangia damu sasa, kama vile umeenda kuweka pesa zako benki, hii ni akiba yako. Sasa bahati nzuri ya hii sasa ni akiba yako ya kudumu. Kwanza faida kubwa utakayoipata, utaweza kutambua hali ya damu ama afya yako ya damu ikoje. Je, nina tatizo lote kupitia damu? Wengi wanaogopa sana, kienda pale bwana ananipima ukimwi, kupima HIV ni hiari, na wewe mwenyewe unavyojipanga kwenda kupima. Hii utakupima vitu mbalimbali ambavyo inawezekana sio HIV. Kwanza utafahamu damu yako ipo katika grupu gani, ambao watu wengi hatujui. Hiyo utafahamu wingi wa damu wako ukoje, ambayo inaweza kukusaidia kualert kwamba nichukue tahadhari gani kupitia damu yangu. Lakini pia utakachofahamu kingine, kama kuna magonjwa yanayotokana na damu ikiwemo HIV, lakini pia sasa hivi tuna mfumo mkubwa sana na mlipuko wa homa ya ini, ambao watu wengi hatujui, hata mimi na wewe inawezekana tusijue kama sasa hivi una tatizo gani, ambalo ukipima utaweza kutambua kama una viashiria ama tayari umeshapata maambukizi ya homa ya ini, ambayo ukishapata hiyo utapata maelekezo haraka sana iwezekanavyo, ikiwemo pia na tiba sahihi kwa muda huo, kwa sababu inatakiwa pia ufanywe haraka, uanze kufanywa vipimo vingine zaidi na ili uweze kupata matibabu ya haraka, kwa sababu pia inatishia na inaua homa ya ini. Unapopata unaishi nayo.
Kwa hiyo pia ni muhimu sana kuwepo kuja. Lakini pia hii yote inatokana nini pia? Utakapokuja pia kuchangia damu vyote utavipata. Kwa hiyo ni faida ambayo itakuwa ukapime kimoja kimoja na kwa gharama. Kupima tu kipimo cha ini una ukipima viwili una shilingi 40 kipimo kimoja ni shilingi. Ukitaka ipa 30 B ama nani na C kila kimoja ni shilingi 40. Lakini ukienda kuchangia bure kwa unakuta kwamba utakuwa umepata faida tayari kwamba pasipo kutumia pesa lakini umeweza kutambua nani yako. Lakini faida nyingine ya kuchangia damu itakusaidia wewe pia kuepukana na magonjwa ya shinikizo la damu na magonjwa mengine ambayo ya saratani za damu inakusaidia pia unapochangia damu kwa sababu utakuwa kama vile damu na refresh. Kwa hiyo inakusaidia kupunguza hivyo vitu. Lakini faida nyingine utasaidia kuokoa maisha ya watu ndio kubwa ambayo tunalifanya. Kwamba kuna watu sasa hivi mimi na wewe tunapoongea hapa wanakufa kitandani kwa sababu ya kosa damu. Kwa sababu atapata dawa zote ndugu ataleta. Damu wakati mwingine hakuna. Ama tokeza kwenda ghafla pale kwenye kituo chote cha afya unaweza kuongezewa damu iliyopo. Lakini kama hakuna na maana huwezi kupata matibabu ya damu zaidi ya kuchangia damu ya mtu mwingine. Kwa hiyo tunapochangia damu unaweza kuokoa maisha ya watu, watoto kwa wakubwa na pia damu ina mazao mbalimbali. Sio tu damu mwingine amekaa pale anakufa anapoteza maisha anaumwa sababu tu kuna vinani vidogo tu ambavyo vinatakiwa vitoke kwenye damu ya mtu mwingine. Kwa hiyo damu sio watoto tunaongeza damu kama ilivyo. Wakati mwingine tunachukua tu mazao mengine ya damu kwa ajili ya kuongezea mtu mwingine. Lakini na faida nyingine ambayo ipo kubwa ambayo tunaiangalia ni swala zima la wewe kuwa mwanachama wa damu salama. Kupitia mpango wa taifa damu salama tunatakiwa wale wote ambao wanachangia damu basi wanatakiwa tuwatambue na wanakuwa memba wa damu salama. Nini cha kufanya? Kama leo ambao watu wamechangia hapa tumeshawarekodi. Tukishawarekodi hapa atakapokuja mara ya pili atachangia damu tutakuja tutampa majibu yake na kama anaonekana sahihi ina maana tayari anakuwa mchangiaji wa damu atachangia changia tena mara ya pili mara ya tatu tutampa kadi yake ya kudumu. Na sasa hivi mpango wa taifa damu salama umerahisisha pia umetafuta damu nani zile kadi ambazo ni za electronic ambayo una swap na unaonekana popote kwamba ni mchangiaji damu. Lakini pia unaweza kuwa memba kwenye wachangia damu ambao wapo. Kwa hiyo wewe unaweza kujulikana ukajua pia kwamba mimi ninavyochangia damu na grupu langu ni hili, nikisikia mtu ana shida yoyote nikapeka tu kadi changu mtakapatiwa damu. Kwa hiyo faida nyingine ambayo utaipata unapouguliwa sasa. Unahitaji kupatiwa huduma za damu. Haijalishi uko Dar es Salaam ama uko mikoani kokote kule. Ukisema mimi ni mwanachama wa damu salama naitwa Juhudi ndugu yangu babangu yuko hapo toka jana, basi namba zangu za kuchangia damu ni 123. Huyo mtu anapewa damu. Pasi kutafuta watu wengine wa kuchangia damu. Kwa ni faida kubwa ambayo najua tunaishi Dar es Salaam au mikoa mingine na familia zetu tunaishi maeneo mengine. Unaweza kupata huduma hiyo kupitia kadi yako wewe ama namba yako ya mchangia damu. Kwa ni faida kubwa ndugu zangu ambayo naweza tukazipata pasi kufahamu. Lakini kingine wasiogope, muda tunatumia hata umeona ndugu mtangazaji tunatumia muda mfupi sana pale. Anapima anaenda kwenda kupiga kutoa damu, anapumzika ndani dakika 5 mpaka 10 anaendelea na majukumu yake mengine. Basi niwakaribishe, nichukue fursa hii kuwakaribisha wote. Pamoja na wapo zoezi la kuchangia damu tokeza kama hiyo sifa kubwa unatakiwa kuanzia miaka 18 mpaka 65 ambayo unaruhusiwa kuchangia damu. Na nataka niulize swali la mwisho, tunaona mara nyingi watu wanapokuwa wanachangia damu wanakuwa baada ya utoaji wa damu wanapewa juisi. Nataka nijue zile zinawekwa kwa sababu ya kuwavutia ama kuna kitu ambacho kinatakiwa kwamba wapate juisi mradi kiwasaidie. Tunapotoa hivi viburudisho vinywaji sio tu juisi, hata maji unaruhusiwa kunywa. Ni ile tu kwa sababu umetoka kuchangia damu ongeze urudishe ile virutubishi, lakini pia kwa sababu damu tumeshaipunguza kiasi fulani, kwa unapoongeza ile damu kama tu nakurudishia kile kiwango kidogo, lakini pia mwili pia unaenda kustimulate na ile damu na ile maji. Na tatizo nyingine lolote la kwamba kama kivutio, hapana, ina maana maalum pale. Pia hata mtu ambaye pia pressure yake labda imeshtuka kwa ajili ya uoga, ukimpa inakaa sawa, na unapompa mwingine labda anakuta haja kula, kwa hiyo anapokunywa ile kile kinywaji kile kinamsaidia pia kukaa sawa, kupunguza kipunguzunguzungu na hali nyingine pia ya hofu anapopata. Kwa hivyo tunavitoa kwa maana nzima hiyo, kwamba kama ni moja tu ya kitiba fulani ambacho tunaweza kukitumia kwa kipindi kile. Na tufahamu kwamba pia hata damu tunayotoa ni mililita 450, hatutoi damu nyingi, lakini wewe hapo ulipo na damu zaidi ya lita 5 kwenye mwili wako. Kwa hiyo tunachotoa ni kiasi kidogo sana cha chupa soda, hata pia haifiki wakati mwingine. Sawa, mimi ni kushukuru sana kwa elimu kubwa ambayo umetupa. Wengi tulikuwa tunaogopa na tulikuwa tunaona tabu namna gani tunaweza tukapata damu salama, ili na sisi katika jamii zetu tuweze kuandaa jambo kama ile kuchangia. Lakini leo mimi na watazamaji wamepata kujua njia namna gani zinatakiwa zitumike na uwepesi tumeuona. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa niaba ya ndugu yangu Twaha Khan ambaye yuko nyuma kamera,
basi tuwatakie kila laheri nyinyi watu wa damu salama, lakini pia tuwashukuru sana kwa elimu kubwa ambayo leo umetugea, na tunatakia kila laheri katika kazi yenu. Asante sana. Asante, tunashukuru. Karibuni sana Temeke Hospitali kwa ajili ya huduma zote na elimu. Asante sana. Shukrani.